We thank the Lord kwa sababu ya wema na fadhili zake, and let me tell you, we are here for yet another episode. Aya. Hata nitakwambiaje. Hapa ambapo tuko ni Nakuru City. Yep. And of course, this is the amazing Cyprus Park. Niko na mgeni ambaye tuko naye hapa, ambaye tutakuwa tuna have this wonderful conversation with, because it's an amazing testimony. Anafahamika kama Richard Muhango. Now, Richard Muhango anatokea kule katika county ya Busia, mahali ambapo kunajulikana kama Funyula. Funyula inajulikana sana. You know? And Richard has a story that hata sijui nitaanza wapi, sijui nikwambieje. Now, I want you to picture this. Mko home kwenu, sawa? Na mnakula sapa. Sapa. Baba, mama, maybe na ndugu zako. So ndivyo sasa madhe anataka kuanza kupakua. Right? Then out of nowhere, uzabwe coffee. Pa! Now, the funniest thing is, anayekuzaba coffee si baba, si mama, not your bro, si anybody mwenye ako hapo. So mwenye kukuzaba coffee hata haumuoni. Crazy. Nakwambia umse alipigwa kofi chini. And from there, Richard akawa mwendo wazimu. Sasa swali ni mapepo? Ni uchawi? Ilikuwa ndo nini kilikuwa kinaendelea? Ladies and gentlemen, this is one story that's gonna shock you. And of course, Ka Mete is my very, very, very good name. Richard. Yes. Your story is just, I don't know, like, it's unbelievable that you went through what you went through. And you're here to testify, not because unataka kukua hero, but unataka nguvu za Mungu zikaonekane, how God saves people from situations zenye otherwise shetani alikuwa anataka kuzitumia kukutuma kwenye kaburi. So unatokea kule Funyula. Yes. So before hii story ya kupigwa kofi, hebu sasa tuanze vizuri, ndivyo sasa tukuje tufike hapo na mambo mengine mengi ambayo mtazamaji atashangaa, ya kwamba kuna wakati ambapo ulikuwa paralyzed, hungefanya lolote, like yo. Okay, ilikuwa tu siku kama ya kawaida. Yeah. Nikaenda kutembea kwenye center town yetu ambayo inaitwa Funyula. Okay. Mchana. Oh, Funyula is a town? Yeah. Okay. Funyula ndio town yetu. Okay. Samia sub county, Samia is a county, sub county. Yeah. So ilikuwa tu kawaida, niko salama. Nikafurahia, nikaenda. So katika kukaa huko na marafiki zangu, nikafika jioni kitu 6:30 narudi nyumbani. Mhm. Ni umbali kidogo, nikafika nyumbani kielekea 7:30. Nikakaa na wazazi wangu, babangu, ndugu zangu na mama yangu. So mama yangu akaandaa chakula, akaleta kwa meza. Kuleta kwa meza. What was it? Unaweza kumbuka chakula ilikuwa? Ugali na samaki. Exactly. So kuleta chakula hivi tukanawa. Mm-hmm. Kunawa kabla waombe, nilishtukia nimepigwa kofi, nimeanguka chini. Hata mama yangu na babangu akasema ni nini mbaya? Chakula, kila mtu akaacha chakula kuniangalia chini. Kuangalia chini mimi, ndio huyo nimeenda. Yani, ulifeel umeslapiwa, like, are you for real? Like, yeah. Pa! Umepigwa kofi na kofi mzito sana. Ni kama mtu ashike tu ni kifimbo, ama kijiti kikubwa, ama kofi ile mtu apige, akupige kofi na paka waanguke chini. Na kiti kilikuwa juu. Meza iko juu. Unaanguka mpaka chini, unatoka kwa kiti, unaanguka chini. Na ujaguzwa na mtu yote. Mama yangu wako hajanipiga, baba yangu, ndugu zangu wako, na dada yangu. Sasa mimi kuanguka huko chini, nikaishia huo, nikabaki huko chini. Hivyo nikakuwa mwendazimu, totally. Immediately? Immediately hapo.
So chakula hakuna okay. Mwenye alikula kwa hiyo nyumba chakula, mama yangu akatoka akapiga nduru huko nje, watu wakakuja kwa nyu kuangalia nini na wakapata mimi niko. It was around what time? Saa mbili ya usiku. Okay. Saa mbili ya usiku hiyo ni incident ilifanyika kwa nyumba ya mama yangu. So hapo hivyo mama yangu kachakula, hakuna mwenye anakula, wameacha kila kitu ni kuanza kuniombea. Watu wakakuja wakaanza kuomba, wakaomba. Sikuwaipelekwa hosi, sikuwaipelekwa kwa mganga, sikuwaipelekwa kuita mtu anigangue amesema ni fulana na niroga. Yeah. So wazazi wako wameokoka, right? Wazazi wangu wameokoka. Okay. My mom is an intercessor in the church. Oh yeah. And he's a church secretary. Oh, okay. Yeah. My dad passed on last year. Okay. On August. Yuko saizi. Yeah. So but he was a believer, a very dedicated man. Yeah. Yeah. Mm-hmm. So wakaanza kuomba and that moment I was in PG church. So wakaita wachungaji washiriki nearest PG churches zote zikaanza kukuja kwetu. Kesha zao zenye walikuwa nafanya every Friday wakazifunga zikakuja nyumbani kwetu. So they were praying there, wanaomba, wanakesha usiku, wanaomba, wanakesha mchana, wanakuja kushinda kuangalia vile inaendelea. And I was totally mad. I didn't know anything. Nilikuwa naambiwa everything. Niko tu dunia yangu. Kila kitu nafanya tu ni yangu. Awa JCAJS, jitambui. Hata anything nikiguza hivi. Ilifika level nikafungwa mikono. Kwa hiyo situation. Mm-hmm. Ikafika mahali nikafungwa miguu. Nyumba siwezi toka na watu wananingoja. Ni kama wameongoja president asitoke. Ni kama mtu anataka kuvamiwa wa mzingira. So it was very tough, hard to me, both my parents, my family, haikuwa kitu mzuri kwao, iliwasumbua sana. So through prayer, wakaniombea hivo hivo, ikachukua a half year. 6 months. 6 months. Nikagain, nikarudi kuanza sasa kukua na ufahamu, naweza jielewa, naweza jitambua. How did you know umeanza kujielewa? How did it happen? So, okay. Hii ilikuja baada at least unaweza jua au huyu ni yani zile vitu nilikuwa naambiwa na wazazi wangu na marafiki. Sasa communication changes. Wanakuambia unaweza itwa, unaweza fanya hivi, unaweza tambua huyu ni fulani, unaweza fanya hivi na hivi na hivi. So at that moment huwezi jua ni fulani kile kitu unafanya. I think unaelewa mtu mwendazimu vile anakuwa anakuwa in that situation. Mm-hmm. Anaweza kukuta kwamba wewe una wewe you feel think that is normal, anakuja hapa anashika makaratasi anakusanya hii mchanga. Yeah. Anashika makaratasi anachukua kikombe anatupa huko. Yeah. Wewe utafikiria anajua kila ambacho anafaa? Bara ajui. Ajui. Unaweza kukuta amebeba hii kitu anaanza kudance nayo hapa. Lakini hajui? Hajui. So in the moment at again consciousness na kwanza kujielewa. Anajielewa anasema hii ni nini? Sanity. Exactly. So unakuta kwamba huyu mtu anasema ukimwambia umebeba kikombe ukapiga watu ukafanya hivi na hivi ukafanya hivi, anasema hapana, sio mimi, mnanidanganyeshi, mnanidanganyeshia. So in that walinielezea kila kitu, wakasema kwamba you were in that situation. So by the God of God's grace through prayer manza umerecover. Mm-hmm. So I never gave up. Yeah. On serving God. Mm-hmm. I never gave up thanking God. So I want to ask you a question, and yes. I'm sorry for interrupting. Yes. This time when this is happening, wakati ambapo nazaba kofi, were you born again? Exactly, I was born again, youth, very young, at early age. So huzabu ikofi kwa sababu uko jaba, umevuta bangi, like you were born again? Mimi kutoka utotoni wangu, sijai kunywa bangi, sijai kuvuta sigara. Kuna wakati mama angu alinipeleka kwa kwao. Kwa kina mama angu ni Luanda. Lakini kwa malezi ya babu yangu. Msingi. Msingi wake hakuwahi kubali nicheza hata na makazini zangu kwa sababu alikuwa anavuta bangi. Hakukubali nikae nao hata kutembea. Nilikuwa nachunga na yeye ng'ombe. Narudi tunakaa na yeye hivyo. Alikukinga sana dhidi ya. Alinikinga. Na yeye pia alikuwa anaitwa Richard. Oh, okay. So babu yangu. So you're named after him. Exactly. Okay. He was alive. So tulikuwa tunaita Richard mdogo na Richard mkubwa. Mm-hmm. Yeah. Na yeye alikuwa dedicated to the work of God, alikuwa na shirika cha Church of God. Yeah.
Luanda inaitwa Esalwa. Okay. Hapo. So hakuwahi kukubali. So nikaanza kugeni at least nikaanza sasa at least nikakuja nikafunguliwa mikono na miguu sasa nika naweza fanya kitu naweza kaa na watu tunaweza ongea pole pole tu pole pole. So mpaka nikagain nikakuwa normal vizuri. Ndio ni mzazi wangu akaanza kuniambia I thank God at least umerudi on normal sense. What? Mm-hmm. And that period it was very tough on my side. Yeah. Very tough through my education, through my life. I've never experienced softness tangia nizaliwe. Mm-hmm. So hii imekuja tu, hii ilikuja tu wakati nimekaa mwaka mmoja baada ya kufanya KCP. Okay. Because I did my KCP 2002. Mm-hmm. 2003 ikafanyika hivyo before hata kabla sija join secondary level. Ah, okay. So it was very tough to my parents, yeah. My family, my friends. Ikafanyika hivyo nikakaa 2003 hiyo, yeah. Nikakaa mwaka mmoja. Yeah. So imemeza na your education because sasa ndivyo umefanya KCP. Exactly. Hadi ujaenda high school. Sijaenda high school. Hiyo ikafanyika. So my family walikuwa wanauliza nini? Mtoto nini na huyu watu wana yani mpaka watu wakaanza kubelieve kuna watu wako against my life, my education, my destiny. Akisema nini mtoto amekosea mtu ni nani? Ni nini mbaya? But I have a strong belief mamangu nampenda sana. Oh yeah. Eh. What's her name? Mamangu anaitwa Sarah Anemba. Okay. So I love my mom and my dad. Yeah. How I believe in witchcraft. How I believe in kwa uganga. Magicians. Atuende fulani aone nini nafanya mtoto wangu. How I believe in that. My mom prayed before tulale angeomba. Before tuamuke, yeah. Saa 9, saa 11 angeomba. Yeah. Hivyo kuamini kwao kulifanya leo hii ni kumzima. I'm the first born in that family. Yeah. I'm the first fruit of my father and my mom. How many siblings do you have? You were born almost 12, mm-hmm. But you are alive 5. Vijana watatu, wasichana wawili. And the rest? The rest died. After kuzaliwa ama bivu? Exactly. Kuna wale walizaliwa, kuna wale mamangu wali miscarriage. So mimi nilizaliwa wa kwanza, second born akakufa, alikufa kwa mkubwa nilimuona, I know everything about okay. Him. Okay, yeah. Third born ako, fourth born akakufa, fifth born ako, hivo. Okay. Baki kafika kwa last born so wili wako. It was very challenging, because like me, si kwa hiji amini nimekuwa mwenda zimu, na maisha yangu yote, siwezi tarajia kitu kama hiyo. Okay, walieleza kila kitu kilichofanyika kwa maisha yangu. So hakuna kitu huo unakumbuka wakati ambapo ulikuwa ume... Hakuna kitu nakumbuka hata wakati hiyo incident ilifanyika. Haya, which month was it by the time wakati ambapo ulipoteza... Fahamu, I think it was 2003. Which month? Can you remember the month? The month, I can't remember the month right now. Okay, so but let's just assume, tuseme labda ilikuwa kama March. Yes. And then umeenda for 6 months. So that means unakuja kujijua September. Yeah. Wakati ambapo umerejelewa nafahamu, hauoni ni kama kuna huko unaona kuna miezi ime how was it like huko unaona mwezi wa 4 huko unajijua mwezi wa 5 ilikuwa inakukalia aje? That's what I want to understand. Okay. Upande wangu mimi hiyo situation ilifanyika yote. Mimi sikuwa na ufahamu ni nini inaendelea. I think unaelewa, una understand mtu kama yeye ni kichaa. Mseme mfano like tuko naye hapa and something happens to you, so utakuja kuambiwa wewe hauna ufahamu kitu imefanyika kwako. So umekuwa ukifikiria all along umekuwa normal, but the normal people no, you're not wanajua normal. You are not normal. Exactly. I get it now. So what the moment mimi narudi at least like naweza one year hao wanaona na amudao at least naanza kuwa mzuri vizuri. Na mimi naona kama nimekuwa vizuri all along. Okay. Lakini kumbe mambo iliharibika. Yeah. I get it now. So wakati nimerudi sawa kabisa, naweza kaa, mami anifungua mikono, amefungua miguu yangu. Hapo hata nyumba watu wanaweza toka, wanaweza acha hapo na hata na mtu mmoja. Ndio wanaanza kunielezea ilikuwa mwendazimu, ikakuwa hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Yeah.
So nikawauliza hiyo ilifanyika lini? Mimi sijui, mimi nimekuwa sawa. Si nimekuwa tu vizuri. Yeah. Wanasema ilikuwa hivi na hivi. Sasa hizi ndio una. Sasa inabidi mimi nanyamaza kwanza. Paka ukitembea kwa madukani unasema Mungu ni mwaminifu kama umepona. Nashangaa ni nini ilifanyika? Ukitembea na marafiki wanasema hey amepona, Mungu ni mzuri. Mm. So it was very tough to me. Ilika the whole year, sema ni kama mwaka mmoja. Kwa sababu 6 months of being mad. And then now the recovery process. Recovery process, sure. it took me kama mwaka mzima. Mwaka mzima. Sasa ndio unaanza kwa at least kukaa na watu vizuri. Unajua sasa in that situation paka kuna watu wanakuogopa. Yeah, nasema yeah. Tena anything can happen. Mm-hmm, mm-hmm. So ni mwaka tu mzima. Mwaka mzima. Yeah. But it was very tough. Mostly to my family, my friends, church members. Vile wamekuzoea. Inakaa bit challenging. Yeah. So very tough, it was very painful. Yeah. So hiyo peke wakati nilikava vizuri nikakuwa sawa unconscious vizuri nilienda tu kanisani direct. Mm-hmm. Mama nikapelekwa kanisani nikaombewa. Tuashukuru Mungu. Sikuwahi choka kuendelea kufanya kazi ya Mungu that situation. Yeah. Sikuwahi choka kuwa mwalimu wa Sunday school. Sikuwahi choka kuwa kiongozi wa vijana. Sikuwahi choka kuongoza praise and worship that moment. Yeah. I used to do that. Hizo nyakati kulikuwa tunapika ndarama. Baba huwa anatuambia posa tunatuambia kanisani. Ndarama. Mm. So sikuwahi choka. In PAG at least you know PAGs. They have that ngoma. So sikuwahi choka kufanya kazi ya Mungu. Yeah. I continue serving God. Faithfully. Yeah. In my young generation paka saizi sijai choka. Yeah. And I always thank God for that. And I always acknowledge God. Oh, yeah. Kama sio yeye huenda leo singekuwa. Huenda hiyo kofi nilipigwa ilikuwa ya kunimali ya kukumaliza. Kumaliza. Huenda leo hii my mom angekuwa anaangalianga kaburi langu anaanza kulia. Yeah. Because all the journey amepitia mambo mengi hiyo. 12 children upoteze ubakisha watoto watano. 7 waende. Hakuna mtoto alikufa kifo mzuri. Kuna wale alikuwa anapiga nduru anakatika na nakufa. Kuna wale anagonjeka siku moja na nakufa. Kuna ile miscarriage akielekea katikati ya miezi una miscarriage inatoka. Yeah. So it was very tough. Hakuna mtoto mwenye alikufa na alikufa amegonjeka for long time now. Yeah. So yeye alikuwa anaona kwamba this is the only firstborn I have from this situation. Yeah. Na yeye akienda itakuwaje? So ilikuwa very tough. Yeah. Tough. Wow. But wakati nilirgain nikashukuru Mungu hata baba yangu akakuwa happy. Amen. My friends wakakuwa happy. My family members wakakuwa happy. Mm. So they believed some they can became born again. Oh yeah. Through that. Okay. Yeah. Glory to God. Kwa hiyo pia Mungu alitumia hii hali katika kujitwalia utukufu. Yeah. I've seen many people coming to God through me. Hiyo situation tu hiyo ilifanyika hivyo. Because waliona muujiza kamili kama. Kuna watu walikuja kuamini kwamba there is God who can heal. Oh, yeah. Beyond going to witch doctors, believing witchcraft, yeah. Believing anything else. Yeah. Hata mairisi, hata kuopatia dawa, sijui weka chini ya kitanda, ufanyiwe hii maji, nikisi na hii, they believe there is God in heaven. Amen. Now, did you ever go to school? Now that okay high school nilikuja baada sasa kupona ndio nikae nikaenda after 1 year right after 1 year mm-hmm. Hiyo 2004 so 2004 sio mwaka mmoja 2005 an incident happens tena ingine sasa mwaka mzima 2004 tumemaliza tunaingia sasa January. At first tunasherehekea usiku na kwa kufunga mwaka. Oh, crossover. Tukashinda kanisani. It was on Saturday. So tukaingia Monday first. Mimi tukakuja kanisani kama kawaida. On a Monday. On Sunday. Sunday. Yeah. On Sunday. All right. Tukakuja kanisani. Tukafanya ibada. The first song niliimba unanijua vyema baba.
Unanijua vyema baba. Wanijua vyema baba. Wanijua vyema baba. Wanijua vyema baba. Niko mbele zako. Wanijua maisha yangu. Niliimba hiyo wimbo kwanza. Wow. Yeah. Baada kuimba hapo people worship wakaomba wakamaliza. Mm-hmm. Nikakuja nikaimba wa pili. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Nimekubali Bwana. Tawala maisha yangu. Hey. Baada kuimba hivyo nimwambia Bwana unanijua vyema. Oh my God, I love this story. Nikamwambia nimekubali Bwana utawale maisha yangu. Hiyo ni tarehe moja, Sunday. Tumeanza mwaka mpya 2005. Yeah. Main service kwa kanisani, PAG, inaitwa Mukonjo PAG. Na hiyo ndio shule, penye hapo hiyo kanisa ilijengwa hapo ndio shule primary school nilisomea. Ikafika saa 8 kamili, ibada imeisha. Mimi ni watu wakaenda, tukabaki kijana viongozi kidogo kidogo. Kanisani huwa tutoki kanisani kila mtu, kuna watu wanabaki. Kukaa kama dakika mbili nasikia mwili wangu hauko sawa. Nimetoka kwa madhabahu, nimeabudu, nimesifu, nimeongoza ibada kama praise and worship leader. Ibada imeisha. Muda kidogo nikasikia mwili wangu hauko sawa. Nasikia malaria. Nikamwambia John, kuna rafiki yangu anakaa kanisani hapo within the compound anaitwa John Okumu. John, mimi nasikia mwili hauko sawa. Malaria. Naam. Akasema utameza dawa itatondeno nunue dawa imeze hii itapona. Nikasema za pia mimi nikashumu ni malaria. Tukarudi nyumbani. Hata hiyo siku tulikuja na baba yangu na mama yangu. So kufika nyumbani hiyo ni Sunday. Monday nikasikia mwili imekata. Nakamwambia mama sina nguvu kwa mwili. Monday. Kukaa sema tutapata. Sasa haijakuwa na impact. No. Tukaendelea hivyo. Sina nguvu. Kila ambacho nililia sana ni nguvu. Nguvu kwa mwili hakuna hata kidogo kwa maisha yangu. 2005. Yeah. Hivyo ikiendelea mwezi kaisha, sina nguvu. Mwezi wa pili nikakuwa paralyzed. Kutoka kwa kiuno huku paka chini. Siwezi simama, siwezi tembea. Siwezi fanya kitu yote. How? Hivo tu nilitoka kwa madhabahu na hivo nilikuwa. I was paralyzed na nikabaki hivo, sina nguvu. Siwezi simama. Ilianza pole pole ama ilifanyika tu pa? Hivo tu vile nimeanza, nimetoka kwa madhabahu kama malaria. Nimetoka kwa madhabahu na nasikia kama malaria. Hivo nilienda tu. Day 2, Monday nikasema sina nguvu. Na hivo niliendelea, nikakosa nguvu. Nikakuwa paralyzed kutoka kwa kiuno mpaka kwa miguu. Nikaendelea wanao kikaa kwa nyua kakaa na mimi. Ah, watu wakaanza kusema, ni nini tunasikia mtoto wa Sara? My dad anaitwa Elfa Sanemba. Tunajua mtoto wa Richard, saa mtoto wa Sara na Elfa Sanemba ni mgonjwa, nasikia alitoka kanisani hapa akakuwa, twende huko. Wanakuja wanaomba wachungaji, washiriki. Watu aina marafiki wanakuja, watu almost sub count, watu wanakuja nyumbani kuja kuona, kwa sababu I'm very in that period. Pia nilikuwa unakuta kwamba niko church, niko na social groups, tunaungana nao, tunapanga mikakati ya vijana. Yeah. Ndio tunaweza grow, tunaweza change our community. Yeah. So hivyo iliendelea, hivyo ikakuwa worse. It wasn't my life. Wasn't every situation. Wakaomba. Saizi wenye amekuja mchana, nyumba ilikuwa inajaa mpaka nje. Utadhania ni mbunge ndiye amekuja kugawa pesa hapa. Yeah, yeah. Utadhania ni mgeni amekuja, kumbe ni mtu ako kwa nyumba. Kwa hivyo wale watu wa kwenu wana upendo mwingi tu. Yeah. Familia yetu waliishi wachungaji, wainjilisti, mapastors. In fact mchungaji wa mwisho kuishi kwetu alikufa kama leo. Baba yangu ile siku alimuzika, amekufa Monday, wanamuzika Saturday, na hiyo Saturday ndio baba yangu anakufa. What? And he was a family friend.
So very close friend. So huyo mzee, huyo mchungaji alikuwa Reverend Jeremiah Chimbi, nilikuwa namuita babu. So kwa heshima kwa kwa kwetu mpaka akatoka karitaya kutoka kwa kuwa kuhubiri injili kuzeka kwake. My they said the day anazikwa, the day my dad anakufa. Nikapiga mimi ndio nilipiga simu watu huko huko na join wameenda matanga. Nikapiga my dad ameku. Nikipigia kijana baba kasa, anafia hospitalini. Baba yangu alikufia hospitalini. Oh, so he got sick. Yeah, akisi muda mwingi sana. Okay. Yeah. So hivyo hivyo tuliendelea hivyo tukiendelea wazazi wangu wakiendelea kuomba. Hao wachungaji waliomba, watu wa Kristo walilia mpaka watu wakaanza kufast. Nyumba yangu sasa ilikuwa ni kama ndio boma lao. Hiyo situation ikaendelea hivyo. So you totally paralyzed. Paralyzed. Siwezi tembea. Hivyo iliendelea step by step, nikakosa appetite ya kukula. Ladies and gentlemen, Mr. Richard here. So like I told you, kama ulikuwa unafikiri kwamba wakati ambapo alikuwa mwendo wazimu, that was the climax of his story. No. Amekuwa paralyzed after ameruka mwaka tu, amezi kana kwamba ni malaria, and then slowly by slowly and then does it. Watu tena wameanza kuulizana, atule mtoto wa Sara eti tena kuna nini, ati ameugua. So watu wameanza kwenda maombi kule, kuomba. This testimony has a lot. Now, anajipeleka mwenyewe as we speak na anajifanya kila kitu. But acha tuje wiki ambayo inakuja and then tujue this paralysis ilimfikisha wapi. Now, when we say that there's God in heaven who is our healer, si kusema tu, it's because people have seen him. God is so real. And you know the best thing is, he's your father. Committee remains to be my very good name. Tukutane next Sunday. Kwaheri.